kufaidika na filamu hii yenye kila aina ya mikasa ya kusisimua. Kama unajua hivi utaonana na vitu vinaitwa ndumba. Ah, bange. Hawa ndio Senga na Pembe. Umeona? Ndio watoto wa Bongo Flava. Yani mimi, yani nikina, yani nani mara moja, yani nani mara moja to. Sauku tena mpaka siku ya ndoa. Na huyu ni Kipchorado na wenzake. Mimi naamini ni mtoto. Wewe una matatizo gani? Ani mimi na wewe sangu hotari. Tulimu hapo. Si hao tu, kuna wengine kama Halima Madiwa, Jackie Whopper na wengine kibao. Zero Dawn inasambazwa na kampuni ya Zito Entertainment. Kwa mawasiliano ya kibiashara piga namba 0714-05-06-00 au 0756-16-28-00 Kibaha Pwani. Tani ya gunia. We'll be right back.
Jamani, nisaidie. Baada ya hapo ilikuwa kuwaje? Haikuishia hapo kaka. Ingawa namshukuru Mungu maombi yalisaidia, baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, hatimaye nilifanikiwa kupata huyu mtoto wa kike, kitu ambacho mume wangu akikumfurahisha. Yaani yeye alipenda zaidi nipate mtoto wa kiume, akumpenda mwanangu, akuonyesha kumjali. Nimeshikwa kuvumilia kwa sababu nilikuwa nafanyiwa vituko makusudi, yani ile ya wazi, na mimi nikiona kwamba huyu mtoto atakiwa. Hatimaye akanifukuza, ndio mpaka pale ulipotukuta na huku mwanangu akiumwa. Niliteseka sana kaka. Usija dadangu, ndio maisha. Unajua wanadamu walimwengu ni tulivu. Kuna watu wanakesha kwa waganga, kwa maombi kutafuta watoto, wakati mwingine wanakataa. Na vile vile Mwenyezi Mungu ana mitihani yake sana. Na unajua Mwenyezi Mungu anaweza kuvunja mguu kukuepusha kifo. Unatoka, unataka kwenda safari yako, ukajikwa, ukavunjika kwa sababu bahati mbaya, kumbe amekupusha ajali ya gari mbele yenu huko, ulifariki. Sasa dada yangu, nataka nikuambie na kuahidi kwamba Faribe atasoma na atakuwa na maisha mengine, sijui mazuri zaidi ya hayo alikuwa anaishi. Kwa sababu mimi ninavyoona, licha kuniona nikiwa na mali zote hizi, sijabahatika kupata mtoto wa kuwa. Kwa hiyo kaka, una mke? Ya Mungu. Hata mtoto una? Bado, Mungu hajapanga. Mungu atakusaidia. Inshallah. Faribe kasoma. Faribe kasoma. Faribe kasoma. Faribe kasoma. Na atakuwa na maisha mengine. Faribe kasoma. Faribe kasoma. Na atakuwa na maisha mengine. Kwa nini Faribe kasoma? Nimechoka. Nimechoka. Hapana. Hapana, nimechoka. Nimechoka nyumbani. Wewe unatoa kifaa kwa mwanadamu kulia sana kwa watu wote duniani. Si ndio? Mama, naumia, mama. Tania, yes, you!
Thank you.
ulipokuwa. Sasa hivi kwa nini unapenda sana kulala na mtoto? Shuleni itakuwaje? Usijisahau, utajijua kama uko nyumbani. Shike mdada. Unajua dada, hata mimi wanachoka. Nikiwa shuleni sina hata muda wa kupumzika. Wakati wote niko busy na vitabu vitabu na mimi. Nipo likizo tena jamani, amke asubuhi asubuhi, naenda wapi? Aya bwana, hiyo usipoangalia utakuwa mtoto mbaya ukiwa unalala hivi kwa shuleni kama nyumbani. Sawa, lete viatu. Baba mpendwa, kiali nadhani ni mzima japokuwa sija kuona. Happy birthday daddy. Nashukuru sana kwa kunileta duniani, kwani bila wewe mimi hakuna. Ila ndoto nazohitaji kunitimizia kama ziko katika malengo yangu ya kina. Ndoto zangu ni kuwa mwanasayansi ambaye nitakuja kupambana na uharibifu wa mazingira. Na imani kwa siku moja nitakuja kukaa katika vitabu vya kihistoria. Nikiwa kama mwanao, nimeamua kujirithisha hii bastola yako. Ila, I'll be back home. Na utanikubali kama Wallace, na sio mtu mwingine. This is my life. I love you, dad. Na bado naipenda familia yangu. Salamu sana kwa dada yangu Lauren, pamoja na mdogo wangu Maureen. Waambie nawapenda sana. Mungu akipenda tutaonana. Mwenyezi Mungu awalinde. The one and only son, Wallace. Wallace! Wallace, amegeuka jambazi. Eti ni mlitishe, toka lini bunduki analijikwa mwa. Chaguo langu penzi, umeniacha peke yangu, nifanye nini jamani, niuge nini? Mimi niuge nini? Ni anadhumuni langu lilikuwa wewe, mimi kukuoa wewe. Jambo gani mimi nimekutendea? Jambo gani mimi nimekufanyia? Penzi
umeniacha peke yangu. Umeniacha peke yangu pasipo yeye nafsi nyonge. Nikikumbuka natamani nijinyonge. Pasipo yeye nafsi nyonge. Nikikumbuka natamani nijinyonge mimi. Hey, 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 natamani nijinyonge. Penzi umeniacha mimi. Nalia peke yangu mimi. Kama kuna kosa mimi lilo mtendeja, na hisi yeye ameamua au marafiki zake wamemruguni. Yeye achane na mimi, kitu gani alichotaka kwangu akakosa. Kila kitu alichotaka kwangu hakukosa. Sasa mimi nashangaa yeye amenikosa bila kujua ni lipi langu mimi kosa. Basi pesi wangu anieleze, yote anieleze au niatekeleze. Bado sijajua chanzo ni nini kilichofanya mpaka kaondoka nyumbani. She's not dead, man. What a girl is that? Heartbeat. Yo. Anapumua, girl. Punguza masiala, bwana. Man. She's not dead. Relax, bro. Oh. Hivi jamani. Inakuja mtu anakuja kulala barabarani. Hata mimi nashangaa kwa kweli. Okay. Kwa haraka haraka mnadhani tumsaidie nini? Hey, Wallace. What a question. Hivi huoni kama hii ni kesi jamani? Yaani from nowhere tunamkuta mtu kaanguka hapa, tayari umeanza kujitia usamaria wema. Shauri yako, tasaidia hadi mashetani. Pole hili ndugu yangu. Wallace, listen. Unajua alichokizungumza Samata ni cha kweli kabisa jamani. Hatuwezi kumsaidia mtu ambaye hatumfahamu. Kweli. Sawa? Tutakuja kupata matatizo ambayo hata tukuyatarajia. Kabisa. Yeah. I also think so. Well then this is out of our business. Tuendelee na safari. No. Listen Diego. It is in our business. Mpo. Atuwezi tukaondoka tukamwacha katika hali hiyo huyu binti. Inabidi tujue jinsi gani tunaweza tukamsaidia. Mpo. Njipi baadaye naweza kutumika kusaidia mtu kama huyo. Tumia akili wale, sacha mazo kukurupuka. Hey guys, I'm out of this. Yeah, tanikuta kwenye gari. Kwa hili, hata mimi wala msimuhusishe. Tanikuta kwenye gari. Wale sikaka, hata mimi sina wazo la ziada. I'm out. Diego, Diego. Wewe Diego, Diego. Shit. Wale. Hosami tu. Kwenye gari. Kaka. Hey, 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 Junior. Naomba tusaidie tumuongeze binti katika gari. Wallace. Hivyo una akili timamu kweli? Okay, baada ya kumsaidia huyo binti ni kitu gani ambacho kitafuata? Tutajua mbele ya safari. Wewe pakashe gari. Kamata, twende. Lakini bwana mambo mengine ni hey, shika twende. Mambo ya kuja kuja kupelekeshana. Wewe unataka kupotea matatizo. Kwa hiyo mtu atakupotea. Shit. Bado. Wewe Samata. Anita kwa? Hapo. Anita, hebu angalia kwenye hema nimemwacha nabadilisha nguo. Okay. Kwa ngoja mimi nianze kupeleka hivi kidogo kidogo. Tulia sana kwa kiume. Kisha hiyo kamera ifika mwisho.
hapa. Basi fanya kitu kimoja. Omeka kwa. Huko omeka kwa sababu hii na nini kwa nini zaidi ya umeona. Yaani nimekitimiza kwa hiyo unasikia. Ni. Wewe uko sasa labda ungefuta kule mpaka mwisho ni mbele huku umeingiza ingia katikati hivi mbona inaanza kunishinda ingia katikati unaenda wapi sasa hapa na tumefanya nini ingia katikati tunyanyue sijaona tulichokifanya nimebulishishe ngoja ongeze kwa tofali hata kama ingia wapi ingia katikati ndani yeah ah utara Yua. Inaka. Eh? Subiri. Wewe, subiri. Yeye bado una. Beba mizigo peleka kule. Wewe unakula kula tu hapa. Hebu beba beba. Yaani sina hapa na wewe. Beba. Changamka. Beba mizigo. Tulia hivyo. Inaka. Yaani unachengesha mpaka basi. Wewe unapenda kufungua lakini kwani hivi ulizi? Haya. Isa. Nafie. Mishai. Acha mishai. Awe mnafiki. Sasa chikani. Diego mnafiki. Hey, hey. Diego, Junior na Lisa. Naombeni hapo. Water. Nombe ni mweke vitu vya kazi katika usalama, sawa? Alafu Samantha? Be. Nombe niandalie ratiba pamoja na Ramani Hotel tujue kesho tunaanzia kazi. All right. Sawa. Poa. Bora. Na vipi kwa Sobi? It is out of her business. But lakini maji atapokufika shingoni sijika wa in my business. Diego, wa. Wale wako wanaondoka huko. Sema unapenda kuutumia. Lakini anyway, you're beautiful, okay? Yeah. Mimi naamini unaweza kufanya hiki kitu. Yeah, you can do this. Kwa sababu hapa tulipo sifa zote tunazo. Zinazoonyesha wazi kwamba unaweza kufanya vizuri ndani ya nchi na hata kwa viwango vya chini. Lakini wewe ni sifa, ni mtare wa sifa. Tuachane naye. Hivi listen. Kiria nini kusura binti chulo kukwata? Farida. Yani, sio bue. Unafikiri Diego? Yani sio bue. 100% maisia kwamba wale sitakuwa na mfahamu zili ya binti. So, what more can I say? Yani mimi na wewe wote tusubirie matokeo.
jipya? Hakuna jipya. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Umeanza. Lakini ngoja. Funga macho. Are you sure? Yeah, funga macho. Okay. Njoo. Taratibu, yani hivyo. Tunaenda wapi? Njoo bwana. Njoo. Aha. Njoo. Mbona umekaa huko peke yako? Nafikiria siku ya kiama itapofika, siku itakuwaje? Samantha, unajua mara nyingi sana majibu yako. And at the same time, huwa ni majibu fulani mazuri. Unaweza ukaniambia ni kitu gani unachokiwaza? Unajua Junior? Yeah. Ni ngumu sana kumuonesha mtu aliye gizani, nje ndogo ya mchanga ilio ndani ya jicho langu. Kwa hiyo, utachukua maamuzi gani? Nitakaa hivyo na maumivu hadi kupambazuke. Afsizani kama nyumba inafika ukiazungumzia haya. Excuse me. Samantha, studio tukae tuongee, kwani tatizo liko wapi? Unaenda wapi sasa? Samantha.
Wallace, mbona kuniita na mimi nije nimpe zawadi huyu binti? Na kati nimesikia zangu wamemletea baadhi ya zawadi. Lakini ni mpendwa mke. Nijisikia yeye analeta. Basi mimi nimemletea zawadi yake. Wallace, unamfahamu binti? Yaani nimeuliza. Labda ningejua kwanza kabla ya kukujibu. Nilihitaji kujua Wallace, kwa sababu naona ushirikiano wako kwa sasa unapungua sana. Na nimekuwa na wasiwasi juu ya penzi letu. Hivyo huoni kama unanisaliti? Maana ulivyokuwa karibu na huyu binti. Hivyo una akili kweli wewe? Una akili? Sasa nikwambie kama sina na sijakuwa na mahusiano na mfanyakazi yoyote. Sawa. Nilikupa moyo tu nikuepusha usumbufu kwangu mimi. Last but not least, tumekuja hapa kwa ajili ya kazi na si mapenzi. Tunaelewana dhana? Wallace, unaweza ukaenda. Napenda nikiongea mara moja nisikike, sawa? Please, get out. Out! Out! Kimya sana, kuna mtu amekukwaza. Samantha, unajua penzi la dhati kutoka moyoni. Na mimi nimekubali maamuzi ya kumpenda Wallace kama chaguo lako mshumi. Lakini mvionee huruma vidondo vinavyotonesha kila kukicha juu ya penzi la Wallace. Mbaya zaidi, hana hata dakika moja kukufikiria. Labda binti tunamkota, huwezi kujua. Huwezi kujua. Ni kweli Diego. Nahisi kuna dalili ya penzi jipya litakalochipua hivi karibuni. Itakuwaje? Umeona sasa? Umeona? Umeona? Haya, niambie. Kupo tayari kwa mimi sasa? Yaani wewe hata akili una. Nipishe mimi. Lisa, mafaili yangu yako hapo. Kwa kweli mimi sijui, labda muulize Diego. Mimi
Lisa. Hivyo Lisa, endapo ikatokea kapewa nafasi unahisi ni mwanaume mwenye sifa zipi? Kwangu mimi hiyo nafasi sio ya kipekee, kwa sababu wapo wengi wanaochaguliwa ume na kuolewa. Msimamo wangu mimi kuolewa na mume nimempenda basi. Hivi toka lini mawazo binadamu yanafanana? Kwa ufupi naweza kusema tu kwamba nachukiona mimi ndio nachukiona. Okay, hebu fanya kuhisi ni kitu gani ambacho I'm sorry. Kumbe. Hey. Unaniangalia kwa makengeza. What? Ndio. Naomba ikini kufanya kazi katika utaratibu sawa. Kwa niambie. Wakati mmoja nakuja sasa hivi. Oh, fast, fast. Wow. Okay guys, watakuchu wote, yeah. Naomba tukusanyike kwenye mchuru. Okay, poa. Wow. Okay. Tori, tori. Asante. You're welcome. Tell me the first time I've seen you. You must be looking at the same. Yeah, me, I'll be right. Bali za asubuhi kwanza jamani. Salamu. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Ila kutu. Ila kwa jinsi hali yake inavyoendelea kwa sasa hivi. Lakini mmoja wetu anabidi baki hapa kwa ajili ya kumwangalia mgonjwa. Wallace. Hivi kwa akili zako timamu. Sawa? Unadhani ni nani ambaye anaweza kabaki hapa kwa ajili ya kukiangalia hicho kiumbe ambacho kifahamu? Eh? Hey. Na pili, mimi nafikiri kila mmoja kaja hapa kwa ajili ya kazi. Hivi unafikiri ni nani anaweza kupoteza muda wake kuchunga hiyo maiti? Wewe. Tamana. Chunga kauli yako. Sawa? Chunga kauli yako. Jamani, kila kitu kimeshaeleweka. Ndio. Tuondokeni. Yeah. Haicho ndio kicho baki. No, no, no. Eh. Na unu. Mwisho kabisa. Sidhani kama ni sababu tu shinaweza kufanya tumbudi ya tiyo. Tusikilizane jamani. Hey, tusikilizane basi. Tunapotezea muda. Hivi mnatambua fika kwamba mimi ndio kiongozi muhimu wa msafara huu. Hivyo ujuzi, maarifa vyote mnapata kupitia mimi. Sio sababu. Sasa kama mmoja wenu anashindwa kubaki hapa. Wewe mimi nitabaki. Naomba vidavo nihusu vibaki hapa nyinyi mnaweza mkaendelea na safari. Na niko kauli yako kamanda. Mimi acha nikalinde maiti. Sawa. Kwa hiyo sioni haja kumtegemea.
kama wanajeshi inabidi tusimame kwa miguu miwili na tumuonyeshe kwamba tunaweza. Ndio. Tumeelewana? Kwa pamoja mimi nadhani tunaweza. Tunaweza. Tunaelewana? Hivi mnajua kwa nini anafanya vile? Mnajua kwa nini anafanya vile? Anafanya vile kwa sababu anaona sisi hatuwezi. Sasa na sisi tusikubali. Tumuonyeshe kwamba tunaweza. Tumeenda shule, tumesomea hii kazi. Kweli. Tumeelewana? Hasa inakuwa mtu anakuja kuongeza mapenzi. Tumuonyeshe kwamba tunaweza. Hata bila yeye tuna uwezo kufanya. Sikilizeni. Tusisimamishe project. Tuendelee na kazi kama kawaida. Kweli kabisa. Boko karibu na Wallace. Unajua jinsi ya kuchanganya dawa. Kachanganya dawa. Wengine chukueni gloves na vifaa vingine vya utafiti tuendelee na project kama kawaida. Nasema. Hilo ndio la msingi. Hilo ndio la maana. Ah, Diego. Kabla tujaanza project, nilikuwa na ushauri kidogo. Mimi ningeona ni vema uchunguzi wetu ungeanzia katika hii mimea. Sawa. Hey. Sababu hii ni mimea ambayo iko hatarini kupotea. Kwa hiyo tujue ni jinsi gani ambayo tunaweza tukatafuta kemikali ambayo tunaweza kuua bakteria wanaoshambulia hii mimea. And then tukimaliza hapo tutamalizia sehemu zingine. Sawa. Sawa jamaa. Ni endelee na kazi yenu na mimi niingie kwenye kazi yangu. Okay. Yo. Naomba peni. Sasa ndio sababu najua. Junior. Basi mazi. Naomba peni. Peni na kazi kidogo. Sikiliza sasa. Ile kazi ni kwa mimi nipe mamoja. Kazi. Naomba ni peni jamani. Unaona sasa hapa. Yaani ndio hapa ndo kama nilivyokuambia aina ya nyoka. Hii unaona? Alijipa jambo fulani ambacho nyoka alijipa. Akaambia hata nitakuwa na mwenzangu mbele juu au labda msahau katika kumwelekeza. Fano nao. Mimi nafikiri nafanya kama mambo ya kukumbuka fano nao. Hata leo bado nakukumbuka. Kama hivi. Huyu ni mdogo sana lakini ana sumu kali. Na hata mwalimu wangu wakati ananifundisha aliniambia kwamba wanapenda sehemu fulani. Sehemu fulani. Hata chika ni. Una akili sana bado unakumbuka. Sando unacheka. Sikucheki, nimefurahi. Mama! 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 Mama
Sili nakona ni kiumbe wa ajabu sana. Yaani naweza nikasema wewe ni zaidi hata malaika. Stop kidding. Mimi ni binadamu tu wala sio malaika. Ni kweli, lakini tangu mliponiokota na mpaka sasa. Yaani naendelea kusema wewe ni kiumbe wa ajabu. Na kwa nini uliamua kuniokota Wallace? Usijali sana juu ya hilo. Mbondo sawa. Tangu nilipofika pale nilikuwa nasikia kila kitu. Sema tu nilikuwa sina uwezo wa kuinuka wala kuongea. Sijali sana juu hilo. Naomba uondoke sawa. Bebe, nilikuwa naomba kwako Alice. Nilikuwa sitaji nirudi nyumbani kwa sasa. Nilikuwa naomba tubaki wote. Japokuwa najua nitakuwa ni kikwazo, na kuomba
Farida, kwangu mimi huwezi kuwa kikwazo hata siku moja. Mbona ndofu kwanza jua hilo. Hivi ilikuwaje mpaka tukakuta katika mazingira yale? Guys. Chakula tayari. Karibuni. Asante. Shukrani. Hapo. Fresh. Shukrani. Poa. Asante baba. Aya. Jamani. Chane na mambo hayo kwanza. Diego, unajua sasa hivi moyo wangu mimi hauna amani kidogo. Diego, nahisi kabisa ndoto zangu za kuwa na Risa zitotimia. Na mtu pekee ambaye anazima ndoto zangu mimi ni Wallace. Na sidhani kama hiki kilio ni cha kwangu tu. Hata wewe kinakuhusu. Umeelewa Diego? Samantha sasa hivi katika hii kempu amhitaji mwanaume yote zaidi ya Wallace. Anyway, tuachane na hayo. Hivi uliona ule mzigo wa Wallace siku ile wakati tunakuja huko? Yes. Mpaka sasa unajua sielewi kwa nini Wallace amekuja na begi kubwa kiasi kile. Eh? Upo gizani brother. Umeelewa? Upo gizani sana. Kwanza nikwambie kitu kimoja Diego. Sawa? Yule binti ambaye tulimokota pale njiani, ule ni mchongo wa Wallace. Wallace anamfahamu yule binti kinaga ubaga. Umenielewa? Na mimi nadhani ni wewe tu ambaye ufahamu. Lakini hamna mtu ambaye ajui katika ikemu. Brother Jeffrey mwenyewe mimi kanieleza kila kitu. Kwanza unajua kwa Wallace katoroka kwao. Yule Wallace katoroka kwao, kaja huku ajamwaga mtu yoyote. Na kubwa kuliko yote Diego. Unajua kwa Wallace na Bastola? Wallace na Bastola. Wallace na Bastola. Umenisikia? Na imekuja huku mahususi kabisa kwa ajili ya kuniua mimi na wewe. Na lengo lake kubwa hiki tukachokivuna huku basi aweze kurudi nacho peke yake bila mtu mwingine yoyote. Umeelewa Diego? Labda nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Hivi wewe upendi pesa? Upendi siku moja dunia ikae kukukumbuke kwa ajili ya jambo muhimu fulani ulilofanya? Eh? Unapenda? Unapenda? Basi naomba nikwambie kitu kimoja. Dawa ya adui siku zote ni kumwahi kabla yeye hajakuwahi. Umenisikia Diego? Diego, tumue Wallace. Ili sitoze kuhuli na ushindi mjini. Hivi Wallace, unafikiri unastahili zaidi gani inaweza ukizwe mangu kwako? Mina fiunga na mbeko Mungu ningefarijika zaidi. Una hakika ni hilo tu? Yeah, una hakika. Na kingine tofauti na hicho Wallace. Nilikuwa naweza nikakupa zaidi ya busu. Sorry Wallace. Lakini kwangu mimi ni zawadi tosha inaweza kufariji moyo wangu. Please Wallace. Una uhakika?
Farida. Unachokiwaza hata mimi pia nakiwaza hicho hicho. Ila niliahidi kama usitoweza kuchanganya kazi yangu pamoja na mapenzi. Sikila busi inaashiria mapenzi. Kwani inaweza kuwa hongera, pole. Jamani, kwani kuna nini? Sio chochote, ila nakumbuka alikuja yule kaka mwenye ndevu hivi. Akasema ndio, akasema kwamba yule Junior mguu wake umekwama sijui kwenye nini, wakaondoka wanakimbia. Kwa sijui. Binti. Naona siku hizi msaada umekuwa ndoa, si ndio? Eh? Msaada umekuwa ndoa? Ah? Nani alikwambia uvae shati la Wallace? Wewe mtu.
Nakuuliza tena, wewe malaya. Unajua kama mimi ndio girlfriend wa Alex? Unalijua hilo? Eh? Mikono yako ikupige vizuri, kikuingie. Mwanangu mnanionea. Pigia pa. Nuni huruma. Hakujui vizuri, nadhani hajakusoma. Kweli. Hata mimi pia ni girlfriend wa Alex. Mimi ndio girlfriend wa Alex. Yes. Na don't try to come between us. Mama, nabioa. Nanupe na yamani mama. Anita, begi langu liko wapi? Limetangulia. Ah, okay. Well, it's my boat. Yeah. Bongla location nimelikubali. Yes. Yeah. What's your name, girl? Falida. Oh, Falida. Naona umepona. Uko poa kabisa. Kama nilivyokuambia. Ila sample za kazi bado haziko tayari. Kwa hiyo tutafanya ndani tutatoa taarifa. Sawa. Ila usisahau ile mtu bado anataka.
Don't worry, relax. Oh, poor girl, Samantha. You look like a baboon. You'll be fine. Mbona Junior akuchange nguo bado upo hivi? Hata nguo umkumbadilisha? Tulishinda kulingana na hali aliyokuwa nayo. Ndio lazima muache. Okay. Acha. Sorry, sir. Tibu wala utaniumiza. Sorry. Relax, boy. Asante sana Wallace. Ila siku nitakayorudi tena hapa, hautonisahau katika maisha yako daima. Aluta continue. Haji kuona sera yangu mimi iko hapa. Basi bila kisha maisha pale.
Nguo zangu napeleka hapo sasa. Ah bwana, toka hivyo hivyo. Kwa nini unaogopa nini? Unajua sina nguo hata moja. Bwana toka. Na hesabu tatu. Moja, mbili. Oya, usitani. Nitatoka. Toka. Toka. Nah.
try. Wow, guys. Oh my God. I got you. Tabia mbaya sasa sio vizuri. Mbona ndio burudani? Na mimi hicho ndicho nacho. Nini? Ndio jangwa mashara mshana basi. Yeah. Wale. Umboga. Kwa hiyo ndo kama hivyo mzee, lakini ningependa kufahamu zaidi. Je, ni kitu gani kilichompelekea kijana mpaka kuamua kuchukua hatua ya kuondoka nyumbani? Afande, unajua ni kichekesho kikubwa. Yaani mimi kijana wangu baada ya kumaliza hii kidato cha sita, mimi nikaamua nipeleke chuoni kwa ajili ya kusomea udaktari. Mimi baba yake ni daktari bingwa. Sasa alipokwenda kule yeye akaamua kujiingiza agriculture kwa ajili ya utafiti sijui wa mimea, wanyama. Kweli aliporudi sikumuelewa, kichwa changu kisaja. Sikumuelewa. Anyway, na tangia ameondoka nyumbani, ulishapata taarifa zake zozote ama kufanya mawasiliano na mtu yote na kujua kama yuko wapi? Kwa kweli hapo mimi mwenyewe nasikitika. Mwanangu wale toka aondoke sijui kaenda wapi, anaishi wapi, anakula nini, mfu au amekufa sijui mpaka sasa. Okay. Mimi nadhani mzee ili swala kwa sababu limeshafika ndiko chini ya polisi. Wewe ungeenda tutawasiliana, lakini tunalifanyia kazi. Mimi nashukuru. Na uhakika tutajua nini cha kufanya. Nashukuru. Yeah. Nashukuru. Samani afande. Lile gari lenye watumiwa limeshafika liko nje. Okay, mwambie Corporal James akusaidie muweke ndani hapo. Timamu afande. Mimi nadhani mzee ndio hivyo. Mimi nashukuru. Mbarikiwe sana. Haya, okay. Usizime simu kwa sababu tutahitaji kuwa tunafanya mawasiliano na wewe na taarifa zozote ambazo tuko nazipata tu ili uweze kutusaidia. Haina shida. Okay, asante. Haina shida. Baba. Hiyo kale si ndio tarudi tena. Mama yangu, hii jambo imeshafika hapa. Haina tatizo, twende mama yangu. Lakini kaka, hadi sasa hivi unajisikiaje hali yako?
Saifu kidogo mwana nisaidia. Hali ya kuja na mwanzo tofauti na saifu. Saifu kidogo najisikia nafuu. Kuna vyuma fulani linekea. Sijui maligani. Mguri kwa hivi kama mti. Wanashindwa kukunja wala kunyosha. Lakini saifu kidogo naweza nikakunja nikanyosha. Hivyo ananiaminia ni bado mimi tu kwenda na kuwapeleka. Basi. Kwenda na kuwapeleka. Hicho hicho. Nyie sikizeni niambie. Msimchukue kile Celeste Wallace. Hamjui ni nzuri. Hata kuja kuwafanya kitu kibaya, alafu mtu kuja kukufanya. Wallace. Naam. Tunaonaje tukihamisha kambi upande wa pili kwa ajili ya usalama zaidi? Yeah. Hapa hapo Diego, naomba niongezee samani lakini ni ushauri tu. Hivi mnajua kwamba wale watu wameondoka hapa sio kwamba wameondoka kwa wema. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kwa chochote ambacho tunachokuwa tunakifanya jamani. Sawa. Hata mimi nafikiria sana jioni. Ila kazi ndio inabaki sisi katika upande huu. Isitoshe sehemu ndogo sana kwa ajili ya watu wetu. Kwa mimi naomba ndani shaka jioni. Wallace. Naam. Kwa unasema hivyo? Yepo alipa taarifa nzuri kwamba walifika kituoni kuchukua PF3 kwa ajili ya kwenda hospitali. Ndiye ndo alitoa taarifa kwamba nyuma za mwana na nyambazi. Kwa taarifa juu ya sisi hazipo. Kama ni hivyo afadhali, lakini nadhani bado kuna umuhimu wa kuwa makini kwa sababu unajua dogo asije katuharibia mchongo kwa kubwa. Usijali kaka, sana jua hilo. Kwani junior kama junior ajui nani ambaye tunamfanyia kazi hii. Wala sio na wasiwasi. Ni free. Kama ni hivyo sawa. Yeah. Kubwa ni kuwa makini tu. Yeah. Si atakuwa ameiko. Atakuwa bado. No. Bado kidogo. Lakini moto sio mkali eh? Ya. Na babu wala. Unajua muda mrefu tujiongeza kuni. Ah, sasa kama ni sumbua huyu mkamata. Ukianza kuni lazima. Wewe tutamla kwa
Sasa. Mimi nakuendelea na kazi basi nitahitajika kwa usiku. Sasa. Sawa, itabidi baki na Farida. Ndio. Sasa uko nikitia bwana, sawa? Poa. Na nafikiri mimi ningebaki ili kumalizia kazi zilizobaki ili tujue nini ambacho tumepata na kipi ambacho tujapata. Yeah, hapo hapo. Safi sana. Ilo zipitia kwa makini kwa sababu tunajua tutapata kapo kichwa tujue na wapi tunamalizia. Ah, so ndio sasa tukutane. So take care. See you. Yeah. Wale. Mimi najua nitakuwa tunakuboa. Mimi nilikuwa nataka tuondoke wote. Kwa nini siwezi kulala kwa amani kama wewe haupo? Lakini si uko na Diego. Hata kama mimi nataka tuondoke wote mimi na wewe, sitaki Diego. Obviously ni ndani kaka, jaribu kumuelewa. Okay. Chukua blanket na koti lako basi tuende. Jacket ni papa. Mpe jacket basi hapo. No, lipo kwenye begi. Okay, okay, tuende pia. Bye. Ngoa kaka. Poa poa. Twende. Hasa mimi nawapenda pia.